Mambo gangari safi super smart saludo de respect to estimate historia de akabado tamineta hayo tu ni mahanjama ya kisporti. Jina langu ni Muthoni Wanaina almaarufu mzima mzima. Eskiliza habari njema. Chapaa na Chukua tunes wamekuletea shindano mufti kabisa. Unapotuma neno Chukua kwa 8585 unajipatia nafasi safi kabisa ya kuweza kujishindia shilingi 1050 pesa taslimu. Na unapoendelea kuyajibu maswali matano kila siku unaendelea kujipatia nafasi safi ya kujishindia shilingi milioni 5 cash money, Kenyan money. Na mshindi wetu wa leo katika shindano hili la Chapaa na Chukua tunes, Abraham Maina MWAURA. Mshindi wetu wa shilingi 1050 ni Abraham Maina.